Rambirambi zao kufuatia kifo cha ghafla cha Kelvin Kiptum anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon. Kiptum alifariki Jumapili usiku katika ajali ya barabarani katika eneo la Kaptagat kwenye barabara ya Elgeyo Marakwet-Ravine. Kiptum ambaye alivunja rekodi ya dunia baada ya kuandikisha muda wa saa 2 na sekunde 35 mwaka uliopita kwenye mbio za masafa marefu ya Chicago ameaga dunia akiwa na miaka 24 na alikuwa ameratibiwa kushiriki kwenye mbio za Olimpiki katika mwezi wa Agosti. Ameaga dunia akiwa na kocha wake Gervais Hakizimana. Huzuni sana. So ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country at large. Kenya mzima, Elgeyo Marakwet, Chepkorio Division, Kapkendal Sublocation na Chief Samu pale Kiptum natoka. Tulikuwa tume hata sijui nitasema nini, lakini wacha Mungu tu, kama tumefanya makosa Mungu asamehe sisi, sababu Kiptum pale angeenda Mungu peke yake angejua. Lakini tunasema pole sana kwa family pamoja na watu ya Kenya. Sorry to family and athletic fraternity. This thing is unbelievable for us. I didn't believe until I went to the scene and I said I have to follow the bodies to here to say only pole to the family and the people that we represent from the area of Chepkorio and Kaptagat wards and the entire county of Elgeyo Marakwet and also Kenya at large. Na mtazamaji kutoka hapa TV 47 tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki. Tukiangazia taarifa nyingine.